Ford Kenya, Simba, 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 usawa, haki na ukweli. Wakoli, Senator. Asante sana viongozi wa chama MCS na viongozi wa chama kutoka mashinani, wadi zote na vijiji vya Kadui constituency kwa nafasi hii na fursa hii ambayo wametupa kujadili na kupanga safari ya kusonga mbele. Mimi ningependa kuhakikishia wanachama na watu wa eneo bunge la Kandui na kaunti nzima kwamba nimejipanga, tumejipanga. Niko tayari, tuko tayari kutembea sako kwa bako, aste aste, kwa usanjari wa kutoa uongozi wa kiti cha useneta wa kaunti ya Bungoma tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022. Jambo la pili ni kuhakikishia watu wa eneo bunge la Kandui na kaunti mzima kwamba mchakato wa kiti cha useneta si mchakato wa umri wa mtu, si mchakato wa udogo wa mtu, si mchakato ama kidumbwe dumbwe cha kuuliza ukoo wa mtu. Jambo ambalo tunataka kama watu wa Bungoma ni kutetea hadhi na heshima ya mtoza ushuru wa Bungoma, kuhakikisha kwamba ushuru unaoletwa Bungoma unafanya kazi vizuri, kuhakikisha kwamba kila mtu anakaribia meza ya maendeleo katika kaunti ya Bungoma, na kuhakikisha kwamba viongozi wote wanahusishwa katika kupanga na kutekeleza mikakati na ajenda ya maendeleo ya mtu mdogo wa kadri na wa juu katika kaunti ya Bungoma. Na sisi kama chama tuko tayari kusimama na falsafa na mwito wa usawa, haki na ukweli, kuhakikisha kwamba spika wetu anapoongoza bunge kule Nairobi na viongozi wa Kenya Kwanza wasiwe na aibu kamwe, wananchi wasiwe na aibu kamwe, wajue kwamba Bungoma iko imara na inaweza kufanya kazi zaidi ya jinsi ilivyofanya hapo awali, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mwasimu wangu wengine, jipange tu. Hii ni kama mpira wa soka. Mimi ni kama captain kwa sasa, na niko na makocha hapa, niko na wafuasi hapa, na wote wamejipanga, kila mtu atacheza kuligana na nafasi amepewa. Sasa nyinyi mungoje kulazwa mabao na mutulie pole pole, sisi tukisonga mbele.